tujisha mungu ni gumo ni tukina kubala tukina kubwa kukumi tuka kusino katisha bodo wabonto kufumu uka oba kwa mpaza tuchandawa kabiliti ok kwenye mwaku wa kubamba kuru aha tutewa kuru imusa chino wato chituka mako gambi wa inzo kwa niko mkolo kwa mnewe mkula dawa sara Itu sibian kau ni. Ya cinta kau. Kumi. Muenda. Eight. Seven. Six. Five. Four. Three. Two. One. Antino. Thank you so much. Abakamiru ni dozafu apa sih? Nurin Songgeo, kita kick commissioning.